Desagu ni mundu rumekia nuhu Kiu kiki ni tuu kugora Nitu iki ya deposit Nitu heto payment plan Hemo tunwe haa We Joy Ulu ni ya kiki ya ito fio Todo nuwe dare Ni ya kiki ito fio Todo na Desagu ya hau Desagu ya hau Ate Desagu ya ku Ambiyon yon yon daye, Team Desagu, eh? Modu nou, na wango berogo Wajakoya the fifth. Ati yon katrogo Wajakoya, Team Wajakoya, eh? Team Wajakoya, eh? Tutalea nyoka, tutauza bangi, tuliperoni ya China, zindio? Huyu anaitwa Ntora Kasa, akona kampuni inaitwa Nova Prime. Na tumekuja hapa ku support. Ndio. Ole mode umekia ya. Eh? Ni wana support Desagu Wangombe. Alafu Desagu wa support Wajakoya. Antonio to make it in there. Ore ya toro ni wega 30,000 Thank you. Wapi kelele ya Magisoni? Kanini kega? Magisoni, thank you. Kwa sana, salimia hatu. Uu, nukamilie mwana unu nekagira hatu wane. Thank you.
Organize hapo hiyo keki ikuje haraka haraka.